kudeke. Wanasema nasema naenda kakudeke ya baba yangu. You are bringing yourself to work. Wewe unajileta. Unajileta kazi hapa kisho na kamata watoto na kupeleka kwa kazi. Say somebody say wisdom. Akili. Say wisdom. Akili. Wisdom, you can't get it from the school, but you get it from God. Na akili hauwezi kuipata kutokea shuleni lakini unaitoa kwa Mungu. Yes. Next time I will come and preach wisdom here. Wakati mwingine nitakuja kuhubiria kuhusu. You know, because your bishop is so dear to me. Kwa sababu bishop wenu, that is why. Ni rafiki yangu sana. I don't go to a place like that on Sundays. Mimi siendaki kwa nafasi za hivi kama dimashi. Or less out of state. Labda niwe nje ya state. But he said I should come, I said I will come. Mchungaji akasema nikuje nikamwambia. Hallelujah, clap for him. Mpigie mchungaji mkono. You have a great man of God in your house. Mungu mtumishi wa Mungu kabisa katika nyumba hii. Now, how many of you want to repent? Ni wangapi ambao wanahitaji kutubu? From today you will be paying your tithe. Kuanzia leo utaanza kutoa chakumi yako. Let me see your hands. Nyosha mkono ili nipate kuona. Raise your hand if you want to. Nyosha mkono kama unatafuta kutubu sasa. Start paying your tithe. Na kuanza kutoa chakumi yako. From next paycheck you will start paying your tithe. Let me see your hand. Kuanzia wiki kesho utaanza kutoa chakumi. Pandisha mkono nione. Hallelujah. Amen. How many of you want to start paying your tithes? Let me see your. Ni wangapi ambao mnahitaji mwanze kutoa chakumi yenu? If you want to start paying your tithes, I want to pray for you. Come and start. Kama unataka uanze kutoa chakumi na tithes. Na hapa ndio nitamalizia. If you want to start paying your tithes, come forward. Kama unataka uanze kutoa chakumi yako kuja huko. After this encounter. Now, kutoka sasa. If there is no breakthrough, come and talk to me. Kama kuna mabadiliko njoo niongeleshe. Hallelujah. Amen. I know the God I serve. Namjua Mungu ninayemtumikia. When you repent after this encounter. Na wakati utaweza kutubu. You continue to pay your tithe. Na unaendelea kutoa chakula. Things do not change. Na mambo haibadiliki. Come and talk to me. Niite na uniongeleshe. Hallelujah. Amen. Anyone? Come on. Yote. I want to pray for you. Nataka niombe. Hallelujah. So those are not paying your tithe, come forward everybody. Sasa wale wote ambao watoa chakula wote stand up where you are. Musimame. If you are not paying your tithe, stand up. Kama ulipi chakula wewe simama tu. If you are not paying tithe, stand up. Please kama ulipi chakula simama tu kwenye huko. Don't just stand up where you are, just stand up. Musimame kwenye huko. Don't be ashamed. Usisikie aibu jamani. You know what Bible said? Unajua Biblia inasema? Jesus said if you are ashamed of me. Na Yesu akasema ukinisikia haya. Deny me. Ukinikataa. On that day I will deny you. Na hiyo siku nitakukataa. Before angel. Na mbele za malaika. Take the word of God. Hakuna mwenye atakatisha neno la Mungu. I give just five. I'll count to five. Don't stand there anymore. Na nitahesabu mara tano. Nikihesabu mara tano hujasimama, usisimame mara tena. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Can you just sing this worship song, please? I give myself away. Jesus. Oh God. I give myself away. Can you sing it in Swahili so that we can all respond? I feel the oil ready. Amen. Please, quick. Najitoa kwako Bwana. If you are not paying your tithes, stand up, please. Najitoa kwako Bwana. Jesus. Yahweh, najitoa kwako Bwana. Please, can you come in, assist? Najitoa kwako Bwana. Paza sauti yako kimba mara tena. Najitoa. I saw that what I'm seeing. Ninaona nguzo. God is going to use her.
Are you working, currently working in Divaya? Unatumika. Oh my name. Unimandirishe, Najito, Akwa, Kobwana.
unajisikia maumivu hapa chini ya kidofu. Unajisikia maumivu hapa chini ya kidofu. Please come forward quickly. Ungekuja ni kuombea. Najisoma. God is going to bless you. Please say somebody here. Kuna mtu ambaye bado anabakia. You eat in the drink. You eat food in the drink. Unakula chakula ndani ya ndoto. I want to pray for you. That's what I want to do now. Unalota unakula chakula kwenye ndoto. Can you come forward, please? Karibu hapa mbele tafadhali sana. Umeelewa kile nimesema? Okay, right? There's somebody here who eats in the dream. Kuna mtu analota anakula chakula. Unakula kabisa ndani ya usingizi. Kuja hapa mbele. The enemy want to affect you with sickness. Ya kwamba huyu adui anapenda kukulisha magonjwa kwenye usingizi. When I pray for you now, wakati nikikombea sasa, God will meet every of their plans. Mungu atakwenda kuvunja mipango yote hiyo. From the rain of Jesus, I got his own son. He can tame my mountain. Jesus, keep me in the rain. Jesus, I decree the power of God upon you now, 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 my God, now, in the name of Jesus of Nazareth. Every pain in your abdomen, command it now. He be healed. Yes. He's awesome. He's awesome. He's awesome. I pray. He's awesome. I pray in the name of Jesus. I want you to pray now. Just one prayer point. Say, my father. Baba yangu, baba yangu. This hour. Kwa muda kama na. Every disobedience. Kila chochote ambacho hakitii. In my life. Katika maisha yangu. Concerning your word. Kuhusu neno lako. Have mercy on me. Mungu nihurumie. Have mercy on me. Mungu nihurumie. Have mercy on me. Mungu nihurumie. Prayer. Anza kuomba, fungua mdomo mahali ulipo na uanze kuomba Mungu. Begin to pray. Anza kuomba Mungu. Kanisa tuombe Mungu katika jina la Yesu Kristo. Katika mipango ya Mungu yote Bwana, nimeweka wewe kimbo yangu Yehova. Kwa kila jambo nimeweka damu yako. Juu ya mambo yote pray. Juu ya kazi yangu. Juu ya mambo yote pray. Kwa mdomo wako na uanze kuomba. Begin to pray. Anza kuomba, anza kuomba. Hakuna mwingine kama wewe. Begin to pray. Anza kuomba. God is alive. Mungu ni mzima kabisa. Young man, I want to pray for you before I leave. Bana tafuta maombee mtu hapa kabla. Mzee wanataka uombee kabla mchungaji hajaondoka. Calling in your life. Ninaona kuitwa katika maisha yako. Mentor himself. Na acha hiyo hivyo. I see. I want to leave after this. Now the same thing. Calling me. Uwito. I saw calling in his life. Ninaona uwito katika maisha yako. Uwito. You hear what I said? Unasikiliza kila ambacho anakwambia? Mentor him, please. Inabidi mumfundishe. Mentor him. Mumfundishe.
This is where you worship, right? Hapa ndio mahali unaombea. There is a calling in your life. Kuna wito katika maisha yako. Have you ever seen yourself preaching? Umeshawahi kuona unahubiri? In the dream, right? Umeshawahi kuona hiyo kwa ndoto? Come this way. Kuja huko. Put my hand. Shika mkono wako. Say yes, Jesus. Hold it. Shake yes. Me very well. Hold it. Nishike vizuri. Yeah. Say yes, Jesus. Sema yes, Jesus. Yes. Go ahead. Yeah. Yeah. Look at the oil. Close your eyes, please. Yeah. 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 Bishop, please, can you come to this guy? Stay in his back. Just stay there. I feel the oil. Yeah. Thank you, Jesus. Yeah. Take it. Take. It. Just hold my hand. Take whatever you want. Jesus. In Jesus' name we pray. Where is your wife? Kwako yuko wapi? Yuko wapi? Okay. Lift your hands as you stand. Just stand here. Lift your hands. Lift your hands. Will you support him? You have a calling. He will walk here. Support him. Lift your hands now. Close your eyes. Close your eyes. God bless you. Go back to your seat. Hallelujah. Thank you. God bless you. Now for Jesus. Hallelujah. Saturday. Great one Saturday. For program. But you mean a Bible study? Just whatever we pray, there's people here God wants to take to another level. Kwa hiyo tutaangalia siku ya sita moja, tutaomba pamoja kwa sababu kuna watu Mungu anapenda kuinua kwa kiwango kingine. Be in this ministry. Ukae ndani ya huduma hii. There are two people here. Kuna watu wawili hapa. But God was showing me I didn't want to say. Mungu alinionyesha lakini sikupenda kusema. But I want to tell you. Lakini napenda kusema. They want to take you away from this church. Mungu wanapenda kukutoa nje ya kanisa. Umeitwa to leave this church. Utoke kwa kanisa hili. I want to give you a word if you listen. Close your eyes everybody. Funga macho yako nikuambie neno. Kila mmoja wenu. If they call you to come, lift your hands. Close your eyes. Don't look at me. Just raise your hand. I want to advise you. Yule ambaye wanaendelea kuita ili atoke ndani ya huduma hii. To leave this church. Walikuita ili utoke ndani ya huduma hii. Lift your hands up. Mahali ulipo tu ungeinua mkono wako hivi. Do not leave. Acha nirudie kusema usiondoke. Here is a place that God has prepared for you. Hapa ndio Mungu amekuita. There is a place that you need to be in the right time. Mungu amekuita hapa uwe mkono wa kuume. This is the place. Hapa ndio mahali. Hallelujah. Hallelujah. Don't move. Usitikisike. They want to rob your blessing. Wanapenda kuiba baraka zako. May God establish you here. Mungu amekutengeneza hapa. Through this man of God. Kupitia mtumishi wa Bwana huyu. Bishop Makechi. Mtumishi Makechi. God will take you to a higher level. Mungu anakupeleka katika kiwango kingine. This year is your year. Ni mwaka wako.
Shout it better, amen. Sema. Thank you, Papa. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuliza vyombo kidogo. Ndio maana hili tunaliita kanisa la kiroho. Kwa sababu